subiri kidogo, anajiandaa kutoka nitakupigia. Hapana, kwani lini nimepangua ahadi? Niamini mimi, nakuhakikishia hilo, kuwa nakupenda zaidi ya mume wangu. Mwaka huu nitakuzalia mtoto. Mke wangu, nakupenda sana. Tena nakupenda sana zaidi hata wewe unampenda kuliko mimi. Mimi naenda kazini. Nakutakia asubuhi njema. Zatiti, una hakika mbona ananipenda kweli? Maana sio rahisi mwanaume kumpenda mke wa mtu. Hii inawezekana kweli? Alokuambia mke wa mtu hawezi kupendwa ni nani? Unaweza olewa na mwanaume ambaye hana mapenzi sawa na mwanaume wa nje. Kwanza wanaume wa nje wako romantic sana. Hivi huyo mume wako anakupa hata muda? Ila yule ni mume tu. Na swala la kutokuwa na muda na mimi, si yupo kazini ananitafutia? Kamwe. Hata siku moja, usimpe zawadi yenye kung'aa kipofu. Unamaanisha nini? Usimpende sana mtu ambaye hawezi ona thamani ya huo upendo. Mbwela anakupenda sana. Na light kama ingekuwa hujaolewa, basi yeye alikuwa na nafasi ya kukuoa. Kwa hiyo, unataka kuniambia, hata nikiomba leo taraka, Mbwela atanioa? He, tena alfajiri na mapema, Mbwela anakupenda sana. Na kama nisingeliona hilo, basi nisingekushauri umchiti mume wako. Ila niliona juhudi zake na ndio maana nikakushauri. Sasa sikiliza. Wewe siamini kama anakupenda, omba talaka. Kisha njoo kae hapa. Wiki tu Mbwela atakuoa. Hivi mfano umeolewa na anatokea mwanaume mwingine anakupenda sana zaidi ya mume wako. Kipi unaweza kuchukua hatua? Huyo mwanaume anajua kama umeolewa au hajui? Ndiyo anajua. Tena anakuwa anataka umzalie na mtoto. Sidhani kama kuna mwanaume anaweza kumpenda mwanamke aliyeolewa zaidi ya mume wake. Wengi huwa wanatamani tu. Na kuona kama wanapokuwa na wake za watu, wanakuwa wanapunguza gharama za mapenzi yao. Kivipi? Hivi kwa mfano, upo na mumeo. Unaweza kumwomba mwanaume mwingine pesa ya chakula au ya mahitaji yako binafsi na ukafanya bila mumeo kujua pesa umetoa wapi? Kwani pesa na mahusiano inaingiliana vipi hapo? Mimi sijasema kama vinaingiliana.
Ila kama hilo limekutokea, achana nalo. Maana mwanaume ana thamani kubwa sana katika maisha yetu sisi wanawake. Na wengi walioko kwenye ndoa hawalitambui hilo. Majuto ni mjukuu. Lakini kwako haujafikia huko. Katika maisha yangu sikuwahi kufikiria hata siku moja kwamba kuna mwanamke anaweza akawa kwenye ndoa na akampenda zaidi mwanaume wa kando kuliko mwanaume wake halali. Sasa basi, naomba nikupe uhuru. Naomba nikupe nafasi ili ukamzalie bila hofu. Nakiri kutokurudia tena. Nakuahidi kukupenda zaidi ya mwanzo. Mungu, naomba usinipe talaka. Bwana Chibu, umekosea sana kumpa talaka mkeo. Hivi unategemea huyo mwanamke utakayeenda kumwoa atakuwa hana mapungufu? Labda nikuulize swali. Hujawahi kusikia mwanaume anamwacha mwanamke kwa sababu haipendi familia yake? Nimewahi kusikia. Una maana gani? Namaanisha kuwa wanawake wote wana mapungufu. Bwana Kipala, kuna kitu kimoja wewe ukifahamu hapa. Hivi kwa mfano, wewe ndio ungekuwa umemwoa yule mwanamke, alafu kwa masikio yako umemsikia akiwa anaongea na mwanaume mwingine kwenye simu, huku akithibitisha kwamba anampenda kwa dhati kuliko wewe uliyemwoa, wewe ungefanyaje? Ni kweli, lakini mapenzi yametawaliwa na uongo. Hivyo basi, inaonekana hata huyo mkeo atakuwa anamdanganya. Kuna kitu atakuwa anakitaka kutoka kwake. I like. Kwa hiyo, wewe unanishauri nini? Ehe. Hapo sasa ndipo nilipokuwa napata.